Hali ya ukame nchini imeacha maeneo mengi yakiwa makavu bila hata maji masafi ya kutumia. Katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homabay, wakazi wanahangaika kupata maji na kutembea kwa takriban kilomita 15. Victor Ogale na taarifa zaidi kutoka Karachuonyo. Hili ni bwawa la Kobondo katika eneo la Karachuonyo Magharibi katika kaunti ya Homabay. Licha ya maji haya kuwa machafu, wakazi wa eneo hili hawana budi ila kuyatumia alivyo, kwani hilo ndilo bwawa lililo na maji baada ya mengine kukauka. Masaa yanavyozidi kusonga, inakuwa ni kinyang'anyiro baina ya mifugo na binadamu. Na si hayo tu, ukame umeathiri masomo katika eneo hili, huku masomo yakilazimika kuanza kuchelewa kutokana na kuwapa nafasi ya kuchota maji kwanza kabla ya kwenda shuleni. Sasa kama mimi natoka mbali kilomita 4 hivi, naamka saa 11. Kufika hapa napata watu wamejaa hapa sana. Hata watoto hawezi soma kwa shule. Ikifika saa 8 watoto wanalala tu. Walio pia wanalala juu ya maji. Kunywa sasa itabidi tuweke madawa, ama kuna wengine wanachemusha, lakini sasa vile kuni pia inakuanga shida. Sasa saa zingine hatuwezi pata kuni, sasa itabidi tutafute kitu kama dawa ndio sasa ikae safe for drinking. Masaibu wanayopitia wakaazi wa kijiji hiki cha Kauma katika kaunti ya Homabay ndio taswira kamili katika eneo la Nyanza kwa sasa, wakati ambapo taifa nzima linashuhudia kiangazi. Penina Abuya mwenye umri wa miaka 79 ni mmoja wa wanawake ambao huja hapa kuchota maji. Kutokana na umri wake mkubwa, shughuli hii kwa Penina huwa ni changamoto sihaba. Haya. Anapowasili nyumbani hulazimika kuyachemsha maji haya ambayo ukiyatizama waweza dhania ni kahawa au chai. Masaibu yayo hayo ndiyo anayopitia Pamela Akech. Sasa hii uji ni ya white na unaona vile imekuwa nyeusi na unga ni nyeupe. Itimiapo saa 6 huwa ni zamu ya mifugo kunywa maji katika bwawa la Kobondo. Mara kwa mara mifugo na binadamu hujipata wamekwama kwenye tope za bwawa hili. Victor Ugale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.